Nah, man. I don't marry yet. So in the airport. It is not over until it is over. Wengi walidhani ni mchezo. Ni kanda ya video inayoonyesha vijana wa kizazi cha Gen Z wakifululiza moja kwa moja hadi uwanja wa kimataifa JKIA Jomo Kenyatta International Airport leo hii. Licha ya ulinzi mkali kuwekwa katika maeneo hayo, basi wamepiga moyo konde na kuamua kufika maeneo yale kwa minajili ya kumsukuma Ruto kwenye ukuta na kushinikiza serikali ya Kenya Kwanza kutekeleza matakwa ambayo waliipa hapo awali. Maandamano haya yalianza kipindi cha kupinga mswada wa fedha mwaka 2024, lakini sasa hivi yamechukua mkondo mwingine. Wengi wamesema wataweza kuoccupy pale JKIA na kuhakikisha kwamba hakuna shughuli zozote zitakazoendelea katika uga huo. Ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Hii ni Eran Media, zidi kusubscribe.